akaonekana Sayyidina Umar radiyallahu anhu yuko katika mimbar anazungumza na Bwana, anajulikana kwa jina la Saria. Ya Saria Aljabal, Aljabal. Saria ni moja katika majenerali na makamanda aliowatuma Sayyidina Umar katika vita fulani. Akawa anazungumza naye, angalia vizuri jabali, angalia vizuri jabali. Masahaba na walokuwa pale msikitini, baadhi hawakumuelewa Sayyidina Umar. Wakamtafuta Sayyidina Ali, wakamshtakia. Msikie Sayyidina Umar leo akizungumza maneno, wewe umeyafahamu? Kama mwacheni Sayyidina Umar, achaneni naye. Sayyidina Umar yuko katika hali nyingine na ana mawasiliano na watu wengine. Achaneni naye Sayyidina Umar. Amemtaja Saria, achaneni naye. Zikapita masiku. Mara kina Saria wakaonekana wakuja. Jamaa anataka kukonfirm yale mazungumzo aliyokuwa akizungumza nani? Sayyidina Umar. Ya Saria, atadhkuru yawma kadha fi sa'ati kadha. Je, unakumbuka siku fulani, majira fulani? Hal sami'ta sawtan? Je, ulisikia sauti? Akasema naam, tulikuwa tumezungukwa sisi na maadui, na lau sikusikia sauti ya Sayyidina Umar tungevamiwa. Nikasikia sauti ya Sayyidina Umar kwa fasaha zaidi. Ya Saria Aljabal, Aljabal. Kwa sababu sasa ule moyo unakuwa na mawasiliano na roho, na hapa ndipo alipozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ittaqu firasata almu'min fa innahu yara min nurillah. Ogopa jicho la mu'min, kwa sababu jicho lake sio hili, jicho lake la huku ndani. Yara min nurillah, yuona kutokamana na miale ya nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo miale ya nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala receiver yake ni roho. Receiver ya kureceive ni ile roho ambayo inaleta transmission yenyewe mpaka kwa ile moyo iliyokuwa pale, ambao ni mahallul qarar, decision making yake kwa katika moyo. Na kisa kingine pia kinachohusiana na hichi, na haya yote ikhwani, sisi zote tunaweza tukafika tukifanya tajriba hii, sote mimi na wewe tunaweza tukafika, kwa sababu Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkarimu, aliyowakirimu wao baki bado yuko. Seti Mwenyezi Mungu wakati huo alikuwa akizitoa, alafu sasa hivi hazitoi? La, usduq ma Allah, kuwa mkweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi satasil, utafika. Yasimuliwa na kisa hichi, ingawa kuna mazungumzo katika usahihi wake, kinakisimuliwa kisa hichi kupitia Sayyidina Ali karamallahu wajhu. Sayyidina Ali anasema katika khilafa ya Sayyidina Umar, anasema ishtaqtu ila rasulillah, nilimtamani sana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Fanimt, nikalala. Nipolala faraitu rasulallah, nikamwota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usingizi. Katika hali yangu ya kumwota, nilimwota Bwana Mtume Muhammad yuko hai, na nimemwota Bwana Mtume Muhammad tuko naye katika sala ya alfajiri, ndoto. Fataqaddama rasulullah fa salla bina, Mtume akatuswalisha. Alipomaliza kuswalisha, akaja mwanamke na kikapu cha tende ajwa. Kasema ya Rasulullah, hadiyatun lak wa liman ma'ak, zawadi hii wewe na hawa walioko pamoja na wewe ya Rasulullah. Mtume akamrisha kikapu kije alfajiri, raha iloje. Kisha Mtume akawa analisha sahaba baada ya sahaba, ni ndoto. Akaanza safu kule kuliani, kuliani huko ama kuliani huko? Upande wangu kuliani huko, upande wenu kulia ni huku. Akaanza kugawanya kwa upande wa kulia, kuliani kwenu. Akaanza kumpa moja baada ya mwingine tende, mpaka akafika kwa yule mwenye ndoto. Nani? Nani mwenye ndoto? Tuko pamoja? Sayyidina Ali. Alipofika kwa Sayyidina Ali akampa tende. Sayyidina Ali anavyosimulia anasema, fa idha hiya ahla min asal, ile tende ikawa na ladha yake tamu zaidi ya nini, ya asali.
Fakultu li Rasulillah, nikamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu, zidni ya Rasulullah, naomba uniongeze tena. Kwa bahati mbaya, aliposema zidni, kukaadhiniwa kikweli sasa. Usingizi wake ukamruka. Katika usingizi zingine utaki zikatike, sio? Na hii ni moja katika usingizi Saidina Ali hakutamani usingizi huu katike. Basi akakatika, sasa usingizi hakuna. Khilafa tulisema ni khilafa ya nani? Khilafa ya nani? Ya Sayyiduna Umar. Upo Sayyiduna Abu Bakar pia hayumo. Akaingia, katarawash, akaoga, akavaa kanzu yake vizuri, akatatayya, akapaka mavunukato mazuri. Akaingia msikitini. Amirul Muminina nani? Sayyiduna Umar. Sasa si usingizi sasa. Fataqaddama Amirul Muminina Sayyiduna Umar fasalla bina. Sayyiduna Umar akatusalisha. Alipomaliza kusalisha nikaona picha kama ile ya usingizi sasa. Akaja mwanamke, ya Amirul Muminin, hadiyatun lak wa liman ma'ak. Kikapu la tende la ajwa. Zawadi, tunu yako na hawa uliokuwa pamoja nao. Akamrisha Sayyiduna Umar ya tende, akaanza kuliani kuwalisha mmoja baada ya mwingine. Akafika kwa yule mwenye alikuwa anaota ndoto, Sayyiduna Ali. Sayyiduna Ali alipopiga ile tende akasema, ngoja ni usingizi ama ni ukweli? Akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, zidni, naomba niongeze. Sayyiduna Umar akatoka mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne. Sayyiduna Ali akasema, pengine akunisikia. Kanyenyua sauti, ya Amir al-Mu'minin, zidni. Sayyiduna Umar akapiga safu karibu watu watatu, wanne, wa saba pale. Akaona, wacha ninyoshe sauti, ya Amir al-Mu'minin, zidni, naomba uniongeze. Sayyiduna Umar akamwangalia akamwambia, wallahi lau zadaka rasulullahi lazidnak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lau mtume angekuongeza wewe tende na sisi tungekuongeza. Haya mambo unayaona vipi? Sayyiduna Ali akamwangalia Sayyiduna Umar akamwambia, lokuandika katika usingizi wangu nani? Awahyun ba'da rasulillah amittala'ta al-ghaiba ya amir al-mu'minin. Haya, na wewe umeanza kuletea wahi ama umeanza kuona ghaib? Sayyiduna Umar akamwambia, la dha wala dhak, sio wahi wala sio ghaibu, hizo ni khususia za Mwenyezi Mungu na mitume wake. Alam tasma' qawla an-nabi ittaqi firasata al-mu'min fa innahu yara min nurillah. Tumemsikia Mtume Muhammad akisema, ogopa angalizi la mu'min kwa sababu yuaona kwa miale ya nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana sifa yake ni roho sasa. Sifa yake sio nafsi chafu. Sasa ile nafsi imepasua zile pazia zote ikaleta reflection katika moyo, akawa anaona kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Kuntu sama'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Nikawa ndio masikio yake anausikia, macho yake anaangalia, mikono yake anaushikia, miguu yake anaotembea nayo. Karimu, Mwenyezi Mungu ni mkarimu na anaweza kutupa chochote katika haya yote. Katika maana mengine ya tauba, kama wanapozungumza katika daraja ya al-maqam, maqam ya tauba, wanasema at-tauba antansa dhambak. Na hapa anatajwa mara nyingi al-imamu al-Junaid. Al-imamu al-Junaid ni moja pia katika mabwana wakubwa wacha Mungu katika historia ya Kiislamu. Al-imamu al-Junaid alimtembelea bwana anayejulikana kama Tasturi. Na yeye Tasturi pia si mdogo, alikuwa ni bwana miongoni mwa mabwana wacha Mungu. Akiingia katika majlisi yake, kigogo kimemtembelea kigogo cha mwenzake katika ucha Mungu. Akamuona al-Imamu al-Junaid, akamuona mwenzake Tasturi, ambapo Tasturi ni mwanafunzi wa al-Imamu al-Junaid. Uso wake umebadilika katika zile ahwal tulizozungumza. Yaani hali yake sio ya kawaida. Ana mfadhaiko wa uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu al-Junaid akamuuliza, "Mabik, una nini? Mbona hali yako imebadilika? Sio yule ninayemjua."
Akamwambia wallahi al-imam amekuja kijana hapa. Mfulana mdogo, ghulam. Ghulam pengine miaka mitano, miaka misita. Akaniuliza, ya al-imam, ma huwa tauba? Imam nieleze nini ni tauba. Mimi nikamjibu, at-taubatu alla tansa dhambak. Tauba ni wewe usisahau madhambi yako. Yule kijana akanijibu, akanambia bali tauba tu antansa dhamba, kisha kisha ikanjia kenda zake. Tauba ni wewe usahau, usahau kabisa madhambi yako. So swala limekuja, yeye amezungumza na yule kijana amezungumza, kwa hivyo ako katika hali ya kutafakari haya mambo. Al-imamu al-Junaid akamwambia naam, at-taubatu an tansa dhambak. Tauba, kufika katika makamu ya tauba, ni wewe usahau kabisa madhambi yako. Sasa hapa kuna mambo mawili. Hapa nataka munisikize kwa makini sana. Hadithi ya kwanza, bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anatuambia at-taubatu nadam au an-nadamu tauba. Tauba ni majuto. Ni nini maana ya majuto? Kwa sababu mtu anapofanya madhambi, ili awache yale madhambi, anasikia nafsi yake ya msuta. Kwa nini umemkosea Mungu wako? Kwa nini umefanya madhambi yale? Kwa nini unaketi mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ile hali ya kuanza kujuta kwa nini nimefanya, ikachoma moto mkali katika nafsi yake. Huo mroromo wa moto ukamfanya analia kiasi kikubwa sana, anabubujika na machozi ya hali ya juu. Hiyo ndo maana ya an-nadam. Na ndo namuona mtu anapotaka kutubia, wacha hii tauba tuloizoea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baba na mtoto wankosana, ala sabili mithali, mtoto amemkosea babake kiasi cha miaka takriban 20. Mtoto hata kumsikia babake, hamjui babake wala hajui hali ya babake, walillahi almathalu alala, lakini amekuja amepambana na mtu namba, sivyo unavyofanya wewe, hii hali yako sio, hautofaulu katika maisha yako. Mara ikamjia yeye hali ya himma, kweli mimi ninavyofanya sizo za saa. Akamkimbilia babake, subhanallah, akamkimbilia yule baba, akawa anabubujika na machozi, yuatetema, yualia, akimwambia baba nisamehe, nifungulie mlango, naomba radhi zako ee baba. Akalia kilio ambacho si cha kawaida. Hiyo inajulikana an-nadam, majuto. Na hivyo inapatikana katika tadhakkur minadhambi, kukumbuka yale madhambi yako. Sasa hapa tunaelezwa na hawa wasomi maneno mawili haya. Huyo anatuambia moja katika dalili ya kukubaliwa tauba yako na kufika katika maqam, antansa dhamba, kusahau kabisa madhambi yako. Huyu wa pili anatuambia alla tansa dhamba, kusisahau madhambi yako. Na hadithi inatuambia an-nadamu tauba. Kisha daraja nyingine, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anatuambia, anasema at-taibu minadhambi kama la dhamba la. Angalia haya maneno. At-taibu minadhambi kama la dhamba la. Yule mwenye kutubia kutokamana na dhambi zake ni kama hana kabisa dhambi. Huko anatuambia majuto. Majuto ina maana unakumbuka madhambi yako, unachukia kile ulichokifanya, na huko amtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akukubalie. Na katika upande mwingine, bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anatuambia aloafikiwa katika kuomba tauba na kuleta istighfari sadiqan ma Allah kama la dhamba la, kama hana dhambi. Sasa kuna tadharub hapa, kuna mgongano? La, hakuna mgongano. Tutafahamu vipi haya mambo? Anapotaka mwanadamu kuingia katika mlango wa tauba, katika mujahada wa nafsi yake, hapo kukumbuka madhambi yake ni muhimu. Anapotaka mwanadamu kuwa karibu na Mola wake, ndio mwanzo anataka kufungua mlango wa tauba, kukumbuka madhambi yake ni muhimu, kwa sababu anapokumbuka madhambi yake ni ule mroromo wa moto unaowaka ndani, unampa majuto na kulia. Hii ni daraja ya kwanza.
lakini insha Allahu ta'ala akishafika katika hadratul uns. Tumesema insha Allah tukifika katika darasa zingine tutaeleza ni nini maana ya al uns. Unsu ni pumbao. Mtu anapumbaa anasikia sasa tarab, anasikia burudiko. Mara nyingine unasema mimi napenda sana kuketi na fulani kuzungumza naye. Ninapozungumza naye stress yangu yote huondoka. I like the way he talks. I like the way he do his things. Napenda vile anavyofanya mambo yake. Yaani nimevutwa kabisa na hali yake. Na mara nyingine ukashika simu sijakusikia leo. Sijakuona leo. Na penginepo umeweka credit ya 1000. Uzungumza naye masaa mawili, masaa matatu. Na huku una raha, wabubujika na furaha. Hiyo ndio inaitwa al-uns. Na ukiambiwa alam ya credit imekatika, shekhe hauna raha. Jamaa korofi sana. Tunapokuwa katika mazungumzo mazuri ndio credit yakatika. Ama kwa yule anayetumia internet, mara naambia bundles zimepatika, zimekatika. No communications za international, hakuna tena. Oh jamaa hawa muzungumza 3 hours bado haujachoka. Hiyo inaitwa al-uns. Huu ni mwanadamu na mwanadamu mwenzako. Lakini kuna dhauk na daraja yapatikana katika maidatil uns. Ndio yule kijana mmoja anakuja kumwambia mwalimu wake, ya sheikh, wallahi natamani na mimi niingie katika ibada ya qiyamu layl, niingie katika ibada ya siyamu nahar, niingie katika ibada za sadaqat, natamani na hakuna kitu kinachonizuia lakini siwezi. Anamwambia yule sheikh, vipi wewe utatamani uitwe katika uwalishi wa al-uns, uishi wa maida wa malaika asfiya, anbiya as-salihin au awliya, na wewe una madhambi mengi katika moyo wako, vipi wewe utaitwa katika mkao wa al-uns? Uns maana yake ukifanya ibada, ukiwa karibu katika mlango wa tauba, unasikia test, unasikia ladha, unasikia raha kuwa karibu na Mola subhanahu wa ta'ala. Unamwona mtu mara zote, astaghfirullah al-azim wa atubu ile, astaghfirullah al-azim wa atubu ile. Kila akisema astaghfirullah anasikia tamu. Kila akisema astaghfirullah anasikia tamu. Ametoka katika istighfar, amechukua msahafu. Ametoka katika msahafu, amenyanyuka na swali. Amemaliza kutoka katika kunyanyuka kuswali, nani nimpe sadaka? Yuko katika khairi juu ya khairi, na anaona raha katika yale anoyafanya. Sio kwa anataka kuonekana, la, lakini amepata ladhatul uns. Anapofika katika daraja ya ladhatul uns, waina maana ushafunguliwa, uko katika meza ya al-uns ma'allahi jalla jalalu, katika hadhara ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Unapofika katika hiyo hadhara, ndio hapo anasema dhikrul jafa fi sa'ati safa min al-jafa. Ikiwa wewe umewekwa katika daraja sasa, unasikia uns, unaona raha kuzungumza na Mola wako, unaona raha unapofanya ibada na katika kila kitu, hapo wewe haufai kutaja wala kukumbuka madhambi. Kwa sababu kukumbuka madhambi wakati wa furaha na unsi na Mola subhanahu wa ta'ala ni madhambi pia. Tupige mfano. Amekuja mtu amekuibia gari. Rafiki yako. Hakutosheka. Ana ATM yako. Ana arkamu siri, zile namba za siri. Kaenda katoa hela, katransfer hela kwenye benki yake. Haikutosha. Kaja kukunyanganya na mke, haikutosha. Kaenda katika koti kakunyanganya paka na kampuni. Umerudi bankrupt. Yes, ndo multi-billionaire. Lakini Mwenyezi Mungu naye halali. Akakupiga na wewe tochi. Ukaanza process ya maisha mengine. Ukafungua kampuni nyingine. Sawa? Ukaoa mke mwingine kushinda ule wa kwanza. Ukapata na watoto na nini, ukazidi katika hali ya raha. Sasa multi-billionaire na multi-billionaire lazima washirikiane katika biashara. Kwa hivyo kuna mambo yeye hawezi kuachieve mpaka aje kwa yule aliyokosea. Lakini nafsi ikamsuta kweli. Akaenda akaomba msamaha. Na yule bwana alikuwa mkarimu. Nimekusamehe. Sasa wameketi futari wanakula. Ashamsamehe. Amevutwa katika daraja ile ya al-uns. Wanakula na huko akizungumza business.
Alafu lazima, du, lakini ulisikia vipi wakati nilikuibia gari? Unasikia heartbroken sasa hapa. Waisi vipi nilipokunyang'anya mkeo? Waisi vipi nilipokunyang'anya kampuni yako? Wewe unahisi vipi? Haya mambo tumeyafuta, tumeyasahau. Mbona yanaleta katika meza ya ums? Mbona unanitonesha kidonda wenyewe wanavyozungumza? Hapo ndio makamu anapofika mwanadamu ya al-ittisal ma Allah jalla jalalu, dhikru al-jafa fi sa'ati safa min al-jafa. Hapo hufai kutaja dhambi yoyote kwa sababu uko karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulihisi vipi nilipokuasi? Hawezi kumuuliza hivyo. Hapo ndo nafuta kabisa. Na hapo kufuta si kufuta kama blackboard imeandikwa kafuta, la, ni kwa Mwenyezi Mungu amekubadilishia sahifa. Na ndio katika hadithi nyingine nzuri kabisa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man hajja walam yarfu walam yafsuq, atakaye kwenda kufanya ibada ya haji akajiepusha na ufasiki na uchafu, kharaja ka yawmin waladathu ummu, urudi nyumbani mwao kama siku alipozaliwa na mamake. Tukiulizwa hapo tutaambia umefutiwa madhambi, lakini uhakika wa mambo si kufutiwa madhambi, maanake kufuta kuna athari. Wewe nenda katika blackboard, lile bodi andika, alafu futa, kuna athari ama hakuna? Ziko athari. Wewe ulipozaliwa na mamako ulizaliwa na madhambi? La, ulizaliwa hauna madhambi. Hivyo ndivyo unavorudi katika hali ya kukubaliwa tauba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikuwa amefuta madhambi, la, ameondosha kabisa zile dhambi, amekupa kitabu kingine kipya. Kwa hivyo dhikru kal jafa fi sa'ati safa min al jafa, wewe ushaanza daftari mpya. Sisi wanadamu ndio huwa tunasahau. Wewe unakwambia forgive and forget, lakini inapofika wakati umenikosea mara ya pili, wewe ulinifanyia kadha, wewe tuliamaliza, mbona unafufua makaburi yaliokuwa yamefukiwa miaka na mikaka? La, hili linafanana na la kule, kwa sababu sisi hatusahau madhambi. Sisi twafuta madhambi, na tunapofuta madhambi zile athari ziko. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafuti madhambi, ana replace ile document, anakupa blank document, anachukua kile kingine anakitia katika mazbala. Mazbala ni zile zinazojulikana kama dustbin, tena zikachomwa. Hii ndio hali ya karama Allahi jalla jalalu. Kwa hivyo ikhwani fillah, katika hali hii mwanadamu anapofika katika daraja hii, na ndio hiyo dua anaoizungumza yule bana almuhasibi, Allahumma inni as'aluka shahwata at-tauba, Mwenyezi Mungu nakuomba unipe hamu ya tauba. Yani yeye amefika katika maqam ma'al unsi ma Allah jalla jalalu, amefika katika daraja na maqamu ya kuona raha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauba, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaribu. Na hivi ndivyo hali ya kila mmoja anapotekana kuyafanya. Tutakumbushana leo kabla tujamaliza darasa, na ikumbusha nafsi yangu na kukumbusha ndugu yangu, tutia azma ya kutubu usiku wa leo, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tauba hii wanapozungumza ulama, taghtasil, unaoga josho kama lile josho la janaba, kama josho kubwa, naingia wewe wakoga kwa nia josho la tauba. Unachukua mavazi mazuri unaoyajua, kama ni meupe yavaa yale mavazi mazuri, jipake na manukato. Wengine wanasema rakaa mbili, wengine wanasema rakaa nne, mwelekea Allahu jalla jalala. Mwambie ya Rabbi, nivue katika matatizo haya ya madhambi, nifungulie mlango wako katika maidatil uns. Swali raka hizo mbili na raka nne katika riwaya nyingine, bisha mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe akuthubutishe katika hali ya adhauq, tuweze kuipata ladha ya ibada, ladha tunaposwali, ladha tunaposoma Qur'ani, ladha tunapofanya muamala wetu wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote atakayebisha mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapewa khila'a al-mahbubiyya,
atavu wenyewe anazungumza nimemvulia kofia. Hii inaitwa khilaa mahbubia. Mwenyezi Mungu anakuvisha taji kwa neno alolizungumza, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahirin. Angalia mambo mawili haya. Atawabina ni tauba katika maani, usafi wa kindani. Almutatahirina ni usafi wa juu, yani wewe umesafisha yaliyomo ndani kutokana na madhambi na ukamwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kukoga na kuvaa mavazi safi, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ustuk ma Allah, kama alivyowakirimu kina Sayyidina Abu Umar, kama alivyowakirimu Sayyidina Abu Bakar, kama alivyowakirimu masahaba na tabiina na tabi'i tabiina wasalihina katika zama zetu. Allahu karimun, Mwenyezi Mungu ni mkarimu na atatukirimu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatuba alaina, Allahumma tuba alaina taubatan nasuha tutahhir biha jisman wa ruhan wa qalban yukrimuna bima akrama bihi almahbubin. Allahumma tuba alaina linatub wadhhab anna athar almaasi wadhunub. Allahumma inna nahnu nas'aluka shahwata tauba. Allahumma inna nas'aluka shahwata tauba. Allahumma inna nas'aluka shahwata tauba. Allahumma ja'alna min almuqarrabin almahbubin athabitin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru ta'awanan alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.